guys! Happy January! Oh, Happy New Year! Me and my Murachina, Viceroy Mekwa, Begarin. Just like Amalula, Okay, guys, it's January. Surprise! Resolutions, writing, Mi zangu naziandika nikizimekingili, like, I need something to motivate me, like, oh, yo, iti mpaka December, ubaye gari? Me, I bought a car, Not just a car, 6 wheels. Let me take you to my parking. Yeah, guys, me and my car, January, Ya kuni motivate, Hii kwanza ni mzuri sana kwenda ushago yetu, Wigoroka kare mambo tume. Yeah! Actually, guys, I bought a car. Yeah, if writing resolutions za hii mwaka, if you wanna buy a car, just be like me. Alafu buy model yenye unataka, uweke kwa nyumba hapo, hivo hivi. Hapo, ikuwe na kumotivate. Ukienda kujivinjari, ukikunywa amaruda, unakumbuka, unataka kununua gari. Kamunyua sa ukikunywa na kubuka, ukirudi kwa nyumba ukua mrevi, unaiona, unakubuka, resolution ni kununua gari. Kama unataka kununua plot, chukua mkebe, eka mchanga, alafu ipanda kwa nyumba hivi, uweke hapo, hivo, unapanda kamumea hapo. Sasa ukingia kwa nyumba unakumbuka, resolution ni kununua shamba, na sa hizo ukomai. So guys, this is my 2019 resolution. Gari, na by the way inawaka. Sema ninua gari fake. Hii gari si fake, mnaona? Sio fake. Iko na wimbo. Yeah. Guys, Happy New Year. Tuandike resolution kabisa.